William Ruto akiwa naibu wa rais alitembea kona zote za Kenya akizindua miradi ya maendeleo, akijenga makanisa, akitengeneza urafiki na Wakenya wote, kabila zote, jamii zote, kona zote za Kenya. Sasa tunaambiwa hakuna mipango ya maendeleo tunazindua, na huko na ofisi kubwa ya serikali. Miaka miwili hatujaona ukizundua hata mpango mmoja ya maendeleo. Lakini unatuambia tuungane, tumtishie rais. Sisi kama viongozi tukasema sababu wananchi wetu hawakutuchagua twende tukapigane na serikali ya rais. Ati tutishie rais. Ati usipofanya yale mimi nataka yangu ya binafsi, nitaenda kutengeneza urafiki na Kalonzo Musyoka na Wajakoya na Natembea na Eugene Wamalwa, ati tutengeneze serikali ingine 2027. Sisi tumeziapana. Amtaki kutengeneza urafiki. Sisi ndio tukasema kama viongozi, wewe kama unataka kutengeneza urafiki na Wajakoya na Kalonzo na Eugene Wamalwa na wengine, ni sawa, tumekupea ruhusa, enda uunde urafiki na hao wengine, upange serikali yako ya mwaka mwingine. Lakini hii yenye tuko nayo saa hii, kwanza ifanyie watu wa Tigania West kazi, wapate hizo barabara za rami ambazo Mutunga anasema. Nyinyi mnataka tuingie siasa ya urafiki na Wajakoya ama tupange mambo ya rami ya Mutunga? Tupange rami. Si urafiki na Wajakoya? Sasa hiyo ndio kizirani unasikia. Sababu mimi nikiwa kiongozi wengi nimeambia wabunge tusiingizwe kwa mambo ya siasa ya mtu binafsi. Kwanza tuhakikishe ya kuwa ile kazi tuliwaahidi wa Kenya. Tukaahidi wa Kenya tukifanya campaign bei ya maziwa. Hizo ng'ombe MCA wetu ametuambia zinaibiwa hapa. Na nimeongea kwa message na mheshimiwa Kindiki, nikamwambia niko hapa na nilipitia kwake asubuhi pale Tharaka kanisa hapo kwake, ndio nilikuja kama nimechelewa. Na ameniambia atashikana na Mutunga na hawa wabunge wa Meru kuhakikisha hiyo mambo ya banditry na wizi wa ng'ombe imekoma hapa. Vile ameifunga North Rift, hata hii ya hapa atafunga ili ng'ombe zenyu zikae hapa, zizae, zizalishwe, mtoe maziwa na maziwa iwe na bei bora, si ndio? Sababu hiyo ndio kazi tuliwaahidi. Tukaambia na tulizunguka hapa, mimi nilikuwa kipao mbele na rais, tukiwaambia watu wa Mlima Kenya, mkichagua serikali yetu bei ya maziwa tutapandisha, bei ya kahawa tutatengeneza, bei ya majani chai tutatengeneza. Na wewe umepewa kazi, ukaambiwa kazi yako under executive order number 1, mkiangalia rais akapeana kazi, wewe enda ufanye kazi ya maziwa, kahawa na majani chai. Mtu binafsi amesema hakuna kahawa itauzwa kama hapati shilingi 3 kwa kila kilo ya kahawa inauzwa. Ati majani chai yetu ili iuzwe lazima ipitie kwa brokerage firms za mtu binafsi. Kwenda kutengeneza board ya KCC, mheshimiwa Mutunga ndiye chairman wa agriculture, atakuambia serikali ya Kenya imeweka close to 2 billion shillings in 2 years kwa new KCC. Hiyo pesa mwenye aliunda board wamefanya ukora na watu hapo, wanapora mali ya KCC. Rais anazunguka akiambia wakulima kila baada ya wiki mbili mkulima alipwe pesa yake ya maziwa na alipwe minimum 50 shillings. Mkulima ukienda many places analipwa 30, 32, 36 shillings. Sasa wakati tunakataa tunasema kahawa yetu ipate bei bora, maziwa ifanywe kazi vile inafaa, mtu anatuambia hapana, hayo sio muhimu. Tukifanya haya tutaambia wananchi nini tukiomba kura 2027? Mimi nikamwambia tutaenda kuambia wananchi ile tumewafanyia na ile tutawafanyia hiyo muhula ingine. Wewe unataka atitukae tu blackmail rais.